Karibu Mpapai Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante. Kuna maswali mengi sana. Kwa nini meneja mkuu? Kwa nini meneja mkuu? Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema Simba wamekengeuka, Simba wamekosea, Simba walikuwa hawajui elimu ya kocha ambaye wamemleta. Kwa nini meneja mkuu? Kwamba mmeamua kufuata mfumo kama vya klabu za Ulaya au inakuwaje? Hapo kwenye Ulaya ndo penyewe hapo, kaka yangu Evans Muhando. Kimsingi ni kwamba Simba Sports Club inazidi kutanuka, inazidi kukua, na tunajitahidi kuachana na mambo ya kimazoea na kuangalia wenzetu wanafanyaje. Kwa wenzetu wamehama kwenye eneo la makocha na badala yake wanakuwa na meneja. Labda nichukue nafasi hii kidogo tu, lakini na nyinyi hapo mtatusaidia kueleza nini maana ya meneja anapokuwa kwenye timu ya mpira wa miguu. Sisi tumezoea meneja ni kama vile Patrick Raymond, ambaye kazi yake ni kusimamia wachezaji na vitu kama hivi. Lakini huyu meneja ambaye sisi tunamaanisha hapa, anakuwa na majukumu mengi, na hii ni system mpya ambayo Simba Sports Club tumeianzisha hapa Tanzania, na tunaamini wengi watafuata njia hiyo kwa sababu ndio njia ya kisasa na ndio njia bora kweli kweli. Kama ambavyo zamani wasemaji wa vilabu walikuwa tu wanaitwa wasemaji. Lakini Simba wakaja introduce mfumo mpya ambapo wakawa na meneja wa habari na mawasiliano. Baada ya Simba kuanzisha hivyo, hivi sasa kila msemaji na klabu yake na wenyewe wanaitwa meneja wa habari na mawasiliano. Simba Sports ndio ambao wameanzisha hiyo kitu, na sasa imechukuliwa nchi nzima. Hivyo kwenye meneja Pantev hapa, jukumu la meneja ni kutanua wigo wake wa kufanya kazi. Jukumu la meneja ni kusimamia timu kiujumla, kusimamia masuala yote ya kiufundi ya timu kwa ujumla wake, kusimamia recruitment ya wachezaji kwa maana ya usajili, kuangalia utendaji kazi wao wa nje na ndani ya uwanja. Hiyo ndio kazi ya meneja. Lakini vile vile kusimamia benchi lote la ufundi, kumsimamia kit manager, kumsimamia daktari, kumsimamia na kumuongoza mtu wa fitness. Wote hao wanakuwa wako chini ya meneja huyu ambaye Simba Sports Club tumemwajiri na kumpa hayo majukumu. Kocha, kwa maana ya kocha, kazi yake ni ndogo tu. Kazi yake yeye ni kusimamia kile kinachofanyika uwanjani, mazoezini na uwanjani kwenye mechi. Na anapokuwa meneja anafanya majukumu yote ambayo nimekwambia, pamoja na jukumu la ukocha ambalo Ahmed, sawa, tumekuelewa. Swali linakuja kwamba ndio meneja mkuu, lakini elimu yake ndio yenye mashaka, kwa sababu yeye ana UEFA license A. Kwa mujibu wa kanuni ya ligi ya Tanzania pamoja na vilabu Afrika vinamtaka awe na pro license ya UEFA, sababu yeye ni raia wa nchi kutoka barani Ulaya. Kwa maana kwamba hapo vigezo vyake amuonekana kama itakuwa vikwazo, na ndio maana inatoa maswali mengi hilo. Kuna tofauti ya elimu na cheti, ndugu yangu Evans Muhando. Huwezi kuwa na mashaka hata kidogo na mtu mwenye UEFA A. Huwezi kuwa na mashaka nayo hata kidogo. Kwa elimu hapo hakuna shida. Lakini vyeti hizi ambapo mtu tayari ana elimu kubwa, kinachofanyika hapo ni kuupdate tu CV yake, na anapata cheti cha bara husika ama cheti cha nchi husika ili aweze kuendana na mifumo husika. Lakini unapozungumzia elimu, unapozungumzia maarifa, hakuna mashaka hata kidogo ya kwamba Dimitar Pantev ana maarifa na ana elimu ya kutosha ya kuweza kuongoza timu ya mpira wa miguu.